Ya kitaja mwingine kwa show utafanya hapo. Nitalia. YouTube channel and if you're new, kindly consider subscribing to my YouTube channel. I am Brian Vlogs. Leo niko maeneo hapa hivi kisi nimekutana na mrembo mmoja hapa hivi amekubali tumtanitizie boy wake. So maybe acha tuanze na majina yake alafu ndio tuendelee. Mrembo unaitwa aje? Yvonne Angira. So Yvonne, mbona unataka kufanyia boy wako sanitization? Nataka kujua kana nipenda mkweli ama kuna mwingine. Je, akitaja mwingine kwa show utafanya hapo? Nitalia. Mwana ulie, si mwana kusonga tumu. Kwanza nisikia taita na hali. So guys, venye mmesikia hapa hivi, Yvonne ako ready. Tunataka tupigiu demu chali yake simu. At least, maybe, tuone kama anaweza mtaja ama atajaja mwingine. So maybe, mmedate na for how long? Hiyo na hiyo ni kati yetu tu, hiyo na sake kumia. Toa nje. So guys, venye mmesikia hiyo ni yake saa hii hataki kuitoa nje. So maybe tunaweza chukua tu namba yake labda. Acha tuchukue namba yake. Ako Homa Bay. So guys, juzi tumecall, alikuwa mteja. So leo pia tena tumeirudia. Tuone kama tumpata. So guys, if you're watching this video for the very first time, kindly consider subscribing to our YouTube channel. Like, comment and share. Anaitwa nani? Eric Odero. Eric Odero. Ndiwa ya. Nimeanza kusweat. Cha tumcall tena. Na hii namba. Hii namba inaingia sasa ana labda ako busy. Cha tuone tena. Hii mwanaume hataki kunilete dawa. Na wewe unafunga na kama. Ni zuri taita mimi. Ikifika mna kufunga nisitimbie. Hello Eric. Yes. How are you? Thank you. Valentine's inakupeleka aje leo? Niko poa. Nakumbuka hii namba nilikupigia juzi. Ulinipigia ukaniambia utanipigia saa 10. Nilipoteza namba sasa ndio nimekumbuka. Mm-hmm. So kulikuwa na show. Yes. Kulikuwa na mrembo akasema si tunapeana zawadi hiyo siku tulikuwa tunapeana zawadi ya Valentine's. Sasa huyu mrembo akasema anakupenda sana. Na yeye alikuwa anataka kuparticipate kwa hiyo show yetu. Tukamwambia sisi rules zetu hapa hivi kwa hiyo show unajishindia 5,000. Na kwa partners sana sana wenye wako in a relationship juu ilikuwa Valentine's. But yeye akasema jamaa wake ako mbali. Tukamwambia ina shida tunaweza mpigia simu. Akikukutaja tu hivi jina sisi tunakujenga tu hiyo pesa alafu pia unampelekea t-shirt yake. Sasa hii ni dea. Si dea ni ile ni kama unajua tunakarenji tu faithfulness na maybe watu waendelee kupendana. Na yeye akaona labda pia yeye at least anataka kuchangia. Pia akakuja kwa show. Sasa tujui labda huyu mrembo anaweza kana tudanganya sababu sasa ilibidi tumekupigia simu labda umtaje jina. Yeye anasema huyu ni boyfriend wangu. Na anaitwa Eric. Anatoka Nyandiwa.
Iko wapi? Sisi tuko hapa hivi Migori town hii before ingie barabara inaenda Nyabuanze. Sasa dem amewapea namba anaitwa nani? Sasa dem ndio ametupea jina lakini hatutaki kusema juu. Sasa unajua tukisema ni kama hatutakuwa tunampatia hiyo nini hata kwa anapewa hii zawadi. Sababu hiyo ndio secret ya zawadi ilikuwa kijana wake ndiye amtaza jina. Mimi kama Mjaluo eh. Siwezi kubali idea ya relationships kwa simu. Ah si kwa simu unajua ni mrembo wako maybe kama labda uko na girlfriend. Eh? Uko na girlfriend sababu yeye anasema uko na boyfriend na boyfriend wake ni wewe. Mwambie relationship yetu iko tu sawa. Iko tu sawa lakini labda unaweza mtaja jina. Unajua yeye ametupea di namba akachukua di akatuambia di jina yako na yeye alikuwa anataka kuparticipate kwa hiyo. So maybe kuna wasee wengine pia walitajwa. Sasa ni kama wewe maybe ukikosa kumtaja si itakuwa ni kama hiyo mapenzi ni kama iko transparent ama haiko transparent ndio maana amewatafuta sindio? Si eti haiko transparent maybe wewe ukikosa kumtaja unajua yeye ako transparent ndio maana amepeana namba ako ready anajiamini ako confident na labda alikuwa anataka kuona boy wake pia ako confident enough anaweza mtaja maybe kwa watu. Enda mwambie atafute nini atafute ya Amerix. Atafute Amerix. Eh. Sasa Amerix atamwambia ni nini inafaa ifanyike juu kama relationship inakuwa kwa masimu na watu wengine. Hapana unajua Amerix hiyo ni mambo ya Twitter. Sasa but unaona wewe maybe yeah. Maybe mpenzi wako maybe in public unaweza mtaja hiyo ndio show yetu sasa tunafanya tu. Oh my god. Amekata. Eh, hey, Eric. Ah, ngori. Mimi vipendwe. So guys, venye mmeona hapo hivyo Eric anakataa kutaja mrembo anasema sijui Amerix nini. Anakataa kunitaja. But hatujui maybe mrembo yeye anaweza jiexpress. Mrembo maybe wewe ungepigiwa simu ungemtaja. Mimi. Eh juu yeye amesema hawezi taja. Maybe wewe ungepigiwa simu maybe hauko unatujua. Tungekupigia simu tukwambie hivi na hivi ungetaja? Mimi naye ningemtaja. Mm. Sasa amesema hawezi taja mtu sahi. Si amesema hivi nitaja. Mm. So guys, nyinyi mnaweza comment hapo hivyo kwa comment section mseme hiyo mapenzi kwaje mmesikia venye Erika amebonga. And thanks for watching this video.